Michuano ya kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka 2024 pale nchini Ivory Coast leo hii tukiwa tumeshuhudia ikizidi sana kuendelea kwa kasi kubwa sana, lakini ikiwa inafikia ukingoni hasa kwenye hatua hizi za makundi ambapo tutaona mataifa mbalimbali yakizidi sana kupambana na huku yakiwa yanahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ambapo ni mchezo wa kibabe sana, ikiwa ni hatua ya mwisho kabisa, ni raundi ya sita hiyo ambapo iko kukutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti. Kila timu hapa ikiwa ina nafasi kubwa sana kuweza kufuzu na kuweza kuingia kwenye hatua inayofuata moja kwa moja kwa Januari 2024 pale nchini Ivory Coast, kati ya timu ya taifa ya Mauritania zidi ya timu ya taifa ya Gabon. Zidi ni moja kati ya mechi za kibabe sana kutokea kwenye uwanja wa Stade Cheikh Old Boy Dia Nouakchott, kati ya timu hii ya taifa ya Mauritania zidi ya timu ya taifa ya Gabon, miongoni mwa mechi ambayo kutokea kwenye grupu I ikiwa ni raundi ya sita ambapo Africa Cup of Nations qualification hiyo. Na moja kwa moja hivi sasa mechi imeshaweza kufanikiwa kuweza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigeni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Je, ni kipi kitatokea ambapo timu ya taifa ya Mauritania wanahitaji kufuzu lakini pia timu ya taifa ya Gabon wanahitaji kufuzu? Basi kikubwa tuweze kusubiria na mengi sana tutashuhudia hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hii ambayo ni ushindani mkubwa sana, ambapo timu ya taifa ya Mauritania wapo kwenye nafasi ya kwanza wakicheza mechi tano, wakishinda mechi mbili mbili, wakidraw mechi moja, wakipoteza alama nane, wakifanikiwa kuvuna, na kama atashinda mechi ya leo basi kwa na alama takriban 11 za kikamilifu. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Gabon wapo kwenye nafasi ya tatu akicheza mechi tano mbili, wakishinda moja, wakidraw mechi mbili, wakipoteza alama saba, akifanikiwa kuvuna, na kama atashinda atakuwa na alama takriban 10 za kikamilifu zaidi. Kikubwa endelea kwa nasi kwa Break MKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.